Mwanangu, yule mdogo wako bado mtoto, akili zake hazijajijenga kiakili, bado kabisa. Yani umemfukuza ndugu yako hapa katika nyumba, ataenda kuishi wapi? Na hapa mjini ujanja wote nyumba, ataenda kuishi kwa nyumba ya nani mwanangu? Mama, hivyo ni mdogo yule mwanao unamuona pale. Jitu zima kama lile linaweza hata kuoa, unasema ni mdogo? Mtoto amekosa heshima, amekosa kukuthamini. Ni bora basi asingeniheshimu mimi, lakini sio wewe. Najua mimi ningeweza hata kumpiga hata makofi, lakini sio kwa upande wako. Anashindwa kukupa heshima yako kama mama. Umemzaa kwa tabu, umemlea kwa shida mpaka hapa alipofikia. Alafu anashindwa kukupa thamani yako, anashindwa kukupa heshima yako. Mimi siwezi kukaa na mtu kama yule. Na nimeonyesha upendo wa dhati sana kwake. Na yote kutokana na wewe. Lakini bila wewe nisingefika hapa nilipo. Nimemsaidia vya kutosha mama. Nimepoteza gharama zangu nyingi. Nimepoteza gharama za usafiri. Nimepoteza gharama za matibabu. Nimepoteza gharama polisi mpaka kufikia pale alipofikia. Hana fadhila. Mimi siwezi kukaa na mtu kama yule. Kama inawezekana aende akamfufue babake kaburini huko, akakae naye. Mimi siwezi kukaa na mtu kama yule mama. Kwa hilo mamangu utanisamehe. Nimeshindwa. Na chochote kitakachomkuta sasa hivi, nimenawa mikono kwa mtoto wako. Sitohusika na hatia yoyote ile. Vipi bombe kwa kiasala sala hapo? Mtulia tu. Amjui kama instant ya jela? Naelewa. Naelewa. Sasa kipengele nini nyinyi mmejiachia tu na relax nini mna enjoy. Hii sehemu ya kuenjoy. Lazima. Zashe nini hapo? Na mnajua tunapoteza mtu mmoja. Kipengele nini? Mnataka kupoteza watu wengine au? Kila mnyangindo niko nakutafuta sana. Mpaka nimekaa hapa maskani kama kukuvizia wewe. Wewe unajua michongo ilitokea mtaani au mtaa mzima mnyangindo. Zashe nini? Bwana nivutia uzi. Zashe nini? Tunakutana macho. Mbona mmechili kizembe hapa? Zashe nini hapa? Wewe ulimdhamini dadi na uvala. I know. Usule mzigo. I know. Tajiri anataka mali zake. Pesa zake. Ana la kuongea tena tajiri. Mimi kesho niko kununua huyo. Bobo. Hii biashara ina faida na hasara. Si wenyewe kwanza wanyangu ndio shapoteza wanajeshi hapa. Kuna mwanetu hayupo, si mnahangaika kwa jambo hilo. Huyo boss naye vipi? Bwana anajambia beseni. Anitafutaje mimi mtani kama riski? Ajui bwana nikutii uzi. Mafuni yangu si yanayo. Kitu cha muhimu mimi nakushauri ndugu yangu, wewe familia tunajua sera. Chizi. Yes. Mimi nakushauri kutana tajiri, utafute nini kama vipi leo. Matatizo nzuri unaelewa. Sema nini? Nzuri na mimi sikilizeni au vipi? Hapo wenye futikeni hapa. Huu muda wa ngili kumla mwanae. Shaba juu. Samahani. Bila samahani. Mimi ni mgeni maeneo haya. Kuna ndugu yangu namtafuta anaitwa Dadi. Tulipotezana muda mwingi sana. Sisi utakuwa unamfahamu. Dadi, hilo jina geni kwangu kwa kweli. Hana jina jingine? Jina jingine hapana. Hapana, mimi hilo jina kwangu geni simfahamu. Hongera sana kwa kazi nzuri uliyofanya. Asante. Ila haikuwa rahisi. Hivi uliwezaje kukamilisha hiyo kazi? Na kwa ule muda ambao tulikubaliana?
Kazi bwana, kiukweli haikuwa rahisi, ilikuwa ni ngumu, na kwa kuwa pia nilikuahidi nitaifanya hii kazi yako vizuri, ikabidi nitekeleze hilo. Nimepita mitaani kwa waoni kumuulizia, wote hawafahamu chochote, ila kwa bahati nzuri nilikutana na rafiki yake. Nilivyomuuliza kuhusu yeye, basi akanielekeza ukweli. Kumbe bwana ametolewa kituoni, sasa hivi yuko kwa kaka yake ndo anapoishi, ila kaka yake ametaka iwe siri, asijue mtu yoyote yule. Na pia rafiki yake amenisisitiza, ameniambia nisimwambie mtu na yoyote. Wow. Mimi nimefurahi sana. Sasa kilichobaki hapo ulipofika panatosha. Mimi nitamalizia mwenyewe kote. Kwa kuwa kwa kakake ushaniambia, nitafahamu. Baadaye nitakuingizia ile pesa yako ambayo tulikubaliana yote. Sawa. Baadaye? Nitakuingizia. Sawa. Mungu akubariki sana. Shukrani. Karibu. Samani? Bila samani. Hapa ndo kwa kakake Dadi? Ndio hapa. Dadi nimemkuta? Hapana, kwa kweli hayupo. Atakuwa ameenda wapi? Kuna ugomvi utokea yeye na kaka yake, kwa hiyo sijajua kabisa. Mimi najua nimekukosea sana, nimekuumiza, nimekuwa sio muungwana katika mahusiano yangu mimi na wewe, lakini niko hapa kwa jambo moja tu, naomba nisamehe. Kuhusu kusamehe, mimi nimesha kusamehe kitambo sana, na nashukuru tu Mungu umerudi ukiwa mzima na nimekuona ukiwa salama kabisa. Na nikwambie tu kwamba nimekumisi sana.